Nyamira, Minister of ICT, Innovation and Youth Affairs. Leo tumekuwa hapa kuongea na vijana kuhusu mambo ya policy mpya ambayo inaitwa Kenya Youth Development Policy 2019 ambayo tumeipata wakati tumefanya review of the previous policy that we had which was called the Kenya Youth Development Policy 2010. Sasa hii policy tumekuja kuhamasisha vijana wawe aware kwamba inawasaidia kuwapa sauti in society. Wako na jukumu muhimu la kutekeleza kuendeleza maendeleo ya hii nchi na wakue wakijua kwamba hiyo policy sasa has a legal backing for them to participate in the economic development ya nchi yetu. And as we move forward, hawa wenye tulikuwa nao hapa ni vijana 50 kwa siku ya leo. Tumeanza na wao wakiwa champions wetu wa kwanza nayo kwa kufanya hii kazi ya dissemination of the policy. Tukiendelea mbele, tunawatarajia kwamba hawa sasa vile tumeambia leo, watakuwa wanaenda kuambia wenzao, wa disseminate kwa wengine wengi, yotuweze kufikia wengi kila moja, afikie angalau watu 20 we youth wenzao, yotuweze kufikia wengine wengi. So that, in this case now, ukiangalia katika hiyo policy kuna structure vile policy implementation inafaa kufanywa, watakuwa wameelewa na wakwe wana participate at any given time when we are doing youth issues or encouraging youth issues in partnership with other stakeholders. Hatukukua peke yetu kwa hiyo mkutano leo, tumekuwa na other stakeholders ambao wametujoin. Among them umeona Ajira Digital na wengine ambaye amekuja kufundisha vile vijana wanafaa wapate kazi online using, they can use their phones, wanaweza tumia masimu zao zile wako nazo ndio wasiwe wanajiwest kwa mtandao bali wao wanatengeneza pesa kutumia hiyo masimu yao. Kwa hayo mengi na